Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imani tumekusanyika katika sehemu hii, katika makazi haya ya mudiri. Leo ni ile siku ambayo kwamba tulipeana taarifa ya kuweza kukutana kwa ajili ya kikao. Kwa hiyo hawa wote mnaowaona hapa ni walimu kutoka sehemu mbalimbali, walimu wa ndani ya taasisi na wa nje ya taasisi, ndio waliohudhuria katika kikao hiki kama mnavyowaona. Nichukue fursa ya kumwomba mwalimu mmoja atuwakilishe nje aweze kusema, nasi mwingine ni katika upande wa Dar es Salaam. Shahali, chukue fursa hii ya kukuomba useme kidogo. Assalamu alaykum wa assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa man sara ala nahjihi wa tabi'ina bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nashukuru kwanza kwa kupata nafasi hii, si kwa uwezo wa kwetu sisi, bali ni kwa kadri yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuniwezesha kuonekana na nikaambiwa niseme neno. Nadhani tumekusanyika tukiwa katika sehemu maalum kabisa ambayo ni ndani ya nyumba ya mudiri, sehemu ambayo tuliotoka sisi humu. Wengine ingawa bado wako humu, lakini kuna watu tulikuwepo na tumetoka. Ni jambo la kushukuru. Kwa hivyo kwa nafasi hii ya kusema kwa wakati huu sio sana, lakini kubwa kwa wale ambao tayari ni walimu, kuna kitu kinaitwa idha kunta fil amri fakun fi. Ukiwa katika jambo basi ingia ndani moja kwa moja. Walimu wao tayari ni walimu, wanafundisha kama ujumbe tu. Walimu ni walimu. Kuna kitu Allah kashakupeni kama dhamana, ambayo ni amana mmepewa na mlichukua kwa mudiri kama mlivyo alivyojitolea akakupeni kwa nafasi yake. Sasa na nyinyi dhamana ile ile na amana ambayo mshapewa mkaifikisha kama ilivyo. Maana yake kazi hii ya kufundisha, najua ni kazi ngumu, ni kazi ambayo tunatumikia kile ambacho alikuja nacho Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hali kama hii, maana yake mtu atakuwa kama yuko jela, ukiwa kwenye swala kama hili la kuisimamia dini. Panahitajika misingi mingi sana, kuwa na subira, kuvumilia, ili jambo liweze kwenda, kwa sababu kuna kero, kuna maudhi kama walivyoudhiwa mitume wakina Isa alayhi salam, mpaka mwisho wa siku anaomba kuondolewa katika hii dunia, apelekwe angalau akapumzike kwa zile kero. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawe, wakina Ibrahim mpaka wanatiwa kwenye moto, yote wanawalingania watu kwenye kheri, lakini hawaelewi. Kwa hiyo sisi tumeingia kwenye jukumu hilo, tumerithi. Basi kazi hii utakutana na madhila mengi sana, utadharauliwa, utachekwa, utaonekana una thamani, lakini thamani yako anaitambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule mwenye kuisoma Qur'ani kisha akaifundisha. Hiki ni cheti, kitambulisho cha kukufahamisha wewe ni nani kwenye hii dunia na mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nisitawalisha sana muda, kwa haya machache, idha kunta fil amri fakun